Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Muhamedi Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini. Kwanza kabla ya yote, tuna kitabu chetu hapo Sunrise Ujasiriamali unalipa. Pia tuna kitabu chetu kingine hiki hapo ambacho kinaitwa Sunrise Juice, Milkshake and Ice Cream. Na pia tuna Sunrise Mapishi and Bites. Pia kitabu chetu kingine ni Sunrise Pilipili na Lipa, na kuna kitabu kipya ambacho kinaitwa Jiandalie Ajira. Kama unahitaji hivi vitabu, unatumia ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, tuende kwenye somo la leo. Ndio mtafsiri wa jana. Tunakata na nyingine hapo. Sio ya kiusa mchepuko. Tenda uko wewe. Ila tukoko kule. Oye, amna wanyakiso wanyaku kama hiyo. Wanyakiso wamekukana. Hili jina hake ya ule, amefika kwa mjibadili, anajiita Mwakitalu. Mwakitalu, kutoka kwa jamu. Akiambiwa tu ugonina amalizi. Sibili kwa anda wei, Mwakitalu. Wenye unapiana majina hii. Simba. Mwakitalu, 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 Mwakitalu. Komba. Gondwe. Ndio mamba wanachukua ya wanyama wanyama. Gondwe. Ndio unasema sijui walikuwa wanakwepa kulipa kodi. Kwa hiyo ndo akawa anajima majina ya wanyama. Hizo story tu. Si mwalimu wetu asaiti ni vitu visivyowezekana. Gondwe anaoleaje na ngonyani? Eti nyani anaoleaje na mamba? Ngonyani nyani. Ngonyani ni gondwe ni mamba. Sasa eti gondwe anaolewa na ngonyani. Inakuja tu. Ta, kumbe umekaa Songea, kumbe hata sio ndio unawafahamu. Anawajua yeye ni majirani. Na mtumbo nikajibanish. Mimi nimekaa sana mtumbo. Umekaa sehemu gani na mtumbo? Mimi na mtumbo ni. Umekaa kidonsela? Sasa kidonsela mna hata mtango je tukwambie basi umekaa. Kumaliza. Si yuko litui pale? Litui. Ana gari nzuri anapeleka polini kwa nini? Ana yuto mwa kutosha sana. Akili ni nywele. Ukifika litui pale ndo na gorofa ya kwake peke yake tu. Hamna gorofa nyingine. Ila amefanya vizuri kuwapelekea gari ile wanyasa kwa utakuta wanapanda na samaki wanatafuna jioni. Samaki mbichi. Ukipanda mama mjamzito analipa na ule mara mbili. Mjamzito analipa mara mbili. Mara mbili. Alafu ponda. Sasa mtoto mdogo kwenye ndege utampaka. Magari saizi abiria wanapimwa mzani kwa nao kulingana na uzito wao. Na wanyao wao wanapenda sifa wanapolipenda si nzuri. Gari zile kali. Si nini? Ndio zake mbovu. Anapima kwa upande mmoja anakadiria hivyo, wa pili ndo anapima. Kwenye kumaliza umalize pole pole. Uweka hadi huku. Ukiweka hivi au ita nani? Kama anavyofanya hivi. Twende hivi.
chama, oh chama, oh chama. Bianca. Bianca, ¿no? ¿Para qué? ¿Pero chama? No, pues, ¿qué tal? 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 ¿Qué Sogeza vibao kidogo kidogo. Yesu. Na Maria. Salanga.